Hello, hello, hello. Habari ya jioni ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Mhada _96. Na leo tumekuja kukuletea kipindi kizuri zaidi ambacho watu wengi wamekuwa wakiniulizia, unapataje faida kwa kupitia nguruwe? Biashara hiyo imekuwaje na faida? Sasa leo nimekuja na kuwaelezea namna tofauti ambazo mtu unaweza ukafuga na ukapata matunda mazuri ya nguruwe. Kwanza nguruwe wana faida kubwa sana. Nguruwe wana faida kubwa kwenye maisha yetu kwa sababu kwanza wanatupa kipato. Yeah. Ukifuga pia wana ni kama familia mpya pia, as you know. Yeah, kama mnavyoona nguruwe ni wanakuwa wanachangamka kama hivi, kwa ni familia hii tena mpya ambayo itakufanya ujifunze vitu vingi zaidi. Licha yote pia kuna watu wengi hawaoni faida kwenye ufugaji wa nguruwe kutokana na kwamba ufugaji wao umekuwa kidogo ni wa kizamani. Lakini leo nitakuelezea namna gani unaweza kufuga kisasa na ukapata matunda mazuri ya nguruwe. Kwanza unatakiwa kuwa na kumbukumbu ya vyakula gani umeshawapa nguruwe, kwa muda gani, kwa kipimo gani, ili baadaye kuja kujua nguruwe wako umewauza kwa faida au kwa hasara. Kwa database ni muhimu kabisa. Kama unavyojua ufugaji ni mzuri, na hatujaanza leo, sisi ufugaji wameanza watu wa zamani, kwa sababu tukifuatilia kama historia ya ufugaji wa nguruwe imeanza miaka 4900 BC kabla ya Jesus. Kwa hiyo ni muda mrefu kidogo. Hivi watu wengi wameuliza nguruwe anaweza kuzaa mara ngapi kwa mwaka? Nguruwe kiukweli anaweza kuzaa mara mbili kwa mwaka. Yaani akizaa mara ya kwanza, baada ya hapo tena anaweza akasema ngoja nizae tena mara mbili. Hiyo inawezekana kabisa. Lakini pia idadi ya watoto nguruwe anaozaa katika kipindi cha uzao wake, kwa kawaida wanakuwa kuanzia watoto 6 mpaka watoto 12. Lakini kuna nguruwe wa kisasa ambao sasa hivi tunaofuga kama sisi, unaona kama hawa ni nguruwe ambao wana mwezi mmoja, as you see wiki 4 wamekuwa wakubwa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba pia ufugaji pia unaweza ukasababisha ukapata idadi gani ya watoto pia na mbegu ulionayo. Ufugaji una faida zipi? Ufugaji kwanza ni kipato, inatupa kazi. Unajua watu wengine ndo kazi wanaendesha maisha. As you know, watu wanaendesha maisha kupitia ufugaji wa nguruwe, na wanasomesha watoto na maisha yanaendelea. Kama sisi unavyoona tuna familia yetu ndogo, mimi ndo mfugaji, ndo kwanza naanza, na huu ndo mwaka wangu wa pili katika ufugaji. So naona ni kitu kizuri na ni kitu jema sana. Pia ni chakula pia, kwa sababu nguruwe waliowahi kula wanaweza wakakuelezea radha ya nguruwe ilivyokuwa nzuri. Yani wananoga sana, ni wazuri hasa wakipikwa vizuri, wakiwekwa viungo vizuri. Ya wanakuwa ni chakula kizuri sana. Lakini pia ni familia mpya kama unavyoona nimeshawaelezea mwanzoni. Ukiwa na nguruwe ni kama familia, kwa sababu asubuhi utaenda kuangalia, jioni utaweza kwenda kuangalia, utawapa dawa, utawapa chanjo na vitu kama hivyo. Watu wengi pia wameniuliza mazizi ya kufugia nguruwe yanahitajika yaweje, yawe katika namna gani. Sasa leo nitawaelezea pia namna sahihi ya kuwa na mazizi bora ya nguruwe. Kama mnavyoona mazizi yetu yamekuwa ni mazuri sana. Kama hivi hapa tunaanza tena kutengeneza mazizi mengine kwa ajili ya kuhamisha wale watoto kuja kuhamia kwenye mazizi yao mapya, na ni mazuri sana. Kwa mazizi ya nguruwe kwanza yanatakiwa kuwa na nafasi kubwa ya hewa. Unaona kama huku nimeacha nafasi kubwa ya hewa. Alafu pia wanahitajika kuwa na nafasi kubwa ya ndani kutembea wao, kufanya shughuli zao za bandani. Pia inahitajika kuwa na sehemu ya maji, kama mnavyoona pale maji huku chakula. Alafu pia panahitajika kuwa na biosecurity. Biosecurity ni kama usafi wa banda. Hiyo kwa Kiingereza ni biosecurity, lakini kwa Kiswahili ninasema ni usafi wa banda. Ili tuhakikishe banda linakuwa salama na linakuwa safi muda wote. Kwa hiyo inakuwa vizuri zaidi. Kama mnavyoona mabanda ndo haya yanatengenezwa mapya na yanakuwa mazuri. Lakini pia watu wameuliza hivi nguruwe ana uwezo wa kuzaa watoto wangapi? Nimeshawajibu hilo, watoto 6 mpaka 12, au kwa wengine woga wanaenda watoto 16 mpaka 19. Pia watu wanatoa ushuhuda wa
uzao wa design hiyo. Kwa hiyo watoto wanahitajika wapate care gani au wanahitajika wapate huduma gani za mwanzoni ili kuweza kuendelea kusucceed, ili kuendelea kuishi pia. Vitu ambavyo nguruwe mtoto anatakiwa kupata wiki ya kwanza tu, anahitajika kupata sindano ambayo inaitwa iron injection. Hii ni sindano muhimu sana kwa nguruwe. Hii sindano ni muhimu sana kwa sababu kwanza ina faida nyingi. Faida moja wapo inamsababisha nguruwe kupata damu, unakuta nguruwe akiwa mdogo kuna vitu vingi haviwezi kujiendesha wenyewe, lazima awe controlled. Kwa hiyo ni hivyo, lazima umchome ili aweze kupata mzunguko mzuri wa damu na damu iweze kuwa nyingi kwa sababu hawa ni nguruwe wadogo. Alafu pili, panahitajika wawe inawasaidia pia kwenye mifupa, inafanya strengthen ya mifupa kwa sababu unajua nguruwe akiwa mdogo anakuwa legelege, kwa hiyo mifupa inawahi kukomaa na wanakuwa wazuri na wanachangamka muda wote kwenye banda kama unavyoona. Lakini pia nguruwe watoto wanahitajika wapate maziwa ya mama yake, colostrum. Colostrum, maziwa yale ya mama ambayo yanakuwa ya kwanza kabisa, yana faida kubwa kwa nguruwe watoto kwa sababu inawasaidia wao kupata ulinzi, kinga, afya. Yana vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu sana, usisahau kuwapa chanjo. Usisahau kuwachoma hiyo iron injection. Kutokana na hapa tulipofikia, naamini kuna vitu vingi utakuwa umejifunza, utakuwa umeenjoy kutuona tukiwa live na maisha ya nguruwe na ufugaji wetu ulivyokuwa bora. Nashukuru kama tuko pamoja na naamini katika video zijazo tutaendelea kushare zaidi. Kwa utaendelea kujifunza vitu vingi, endelea kubaki uweze kujifunza namna ya ufugaji bora wa nguruwe na uweze kupata matunda mazuri. Kama huyu wa kwangu jamani alizaa watoto 12. Ya huyu alizaa watoto 12 na hao unaoona hajafa hata mmoja na still tunaendelea kuishi nao. Mimi huyu ni uzao wangu wa kwanza jamani. Lakini naamini kupitia mimi kuna watu mtajifunza vitu vingi sana. Yaani utajifunza vitu vingi sana. Yeah. Huyu jamani ni large white. Amezaa naye watoto wake wengi sana wapo hapa. Amezaa watoto 9. Yeah, na wote wapo hai. Yeah. Asante kwa kutazama video yetu ya Muhada_96. Next time tutakuja tujifunze namna ya kuwapa chakula nguruwe. Tutakuja pia tujifunze aina za nguruwe. Tutakuja pia tujifunze vitu vingi zaidi kuhusiana na nguruwe. Yaani tutajifunza vitu vingi. Yaani we have a lot to learn. Na hili ndio eneo letu tutakokuwa tunafuga na naamini tutajaza ile eneo inshallah. Karibu tena. Tunawapenda sana, ila usisahau ku like, kushare na kusubscribe katika channel yetu.